Yes, karibu tena katika channel yetu. Ni matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2022 ambayo unaweza kuyapata moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Unachotakiwa kufanya ni kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho uelewe jinsi gani unaweza kupata matokeo haya moja kwa moja, okay? Ya, unachotakiwa kufanya simu yako ya mkononi na hisi unatumia Google ama unatumia Google Chrome. Kishafungua kwenye hizo browser kwenye uwanja wa kusearch, tuta search neno NECTA, tutaingia kwenye ukurasa wa baraza la mitihani la Tanzania. So utaandika neno NECTA, then utarate simu yako isearch. Ukurasa kishafunguka, ukurasa nyingi zinafunguka. Unachotakiwa kufanya ili usiweze kupoteza muda sana kwenye mitandao, tutaingia kwenye ukurasa moja kwa moja wa NECTA. Okay, pale juu kabisa nimezungusha kwa box jekundu, hapo kuna neno NECTA. Uta click au utabonyeza ilo neno NECTA, moja kwa moja ukurasa wa NECTA utafunguka. Ita load, then itafunguka kama ilivyofunguka hapa. Ukishafika hapa sasa, upande wa kulia unachotakiwa kufanya, upande wa kulia kuna zile updates, kuna zile news na tarehe zao. So utaangalia news ya kwanza pale juu, imeandikwa matokeo ya darasa la saba. Okay, so utai click mwisho wa siku matokeo ya darasa la saba yatakuwa yamefunguka kwa namna hiyo. Lakini njia ambayo ni nyepesi zaidi, ukishafika kwenye ukurasa wa NECTA, kwenye sehemu ya kijani kuna neno limeandikwa results. Okay, so utabonyeza hilo neno results, na ukishabonyeza neno results, like kama nikizoom hapa na hisi unaona vizuri kwenye simu yako ya mkononi hapo, ukibonyeza hakikisha una highlight lile neno, yani usitoe kidole tu alakalaka. Bonyeza kwa namna hiyo, then chini yake kuna neno PSLE. Utabonyeza sasa hilo neno PSLE, ndio utapata matokeo ya darasa la saba. Okay, so ukishabonyeza, miaka ya matokeo mbalimbali ya darasa la saba ita open like this. Unachotakiwa kufanya, utakuja kwenye mwaka 2022, utabonyeza chini yake kuna neno click here to view. Utabonyeza hilo neno, ukishabonyeza tu ndani ya sekunde moja mikoa itafunguka. Unataka kuangalia matokeo kutoka kwenye mkoa gani, utabonyeza mkoa, utachagua ule mkoa ambao unataka kuangalia matokeo. Then after, halmashauri ama wilaya zitafunguka like this. Ni very simple. Ukifuatilia video hii unaweza kuangalia matokeo haya moja kwa moja. So utaclick ama utabonyeza wilaya, unaangalia matokeo kwenye wilaya gani, utabonyeza na shule zita open. Okay, ukishabonyeza halmashauri ama wilaya husika, shule zitafunguka hapo. Kwa hiyo utaangalia shule moja badala ya nyingine, utaclick, na mwisho wa siku utakuwa umepata matokeo kwenye shule ambayo umeiselect. Okay, hiyo ndo njia nyepesi na rahisi ya wewe kuweza kuangalia matokeo haya ya darasa la saba kwa mwaka wa 2022. Thank you for watching. Usisahau kubonyeza subscribe chini ya video hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure una subscribe channel yetu, lakini pia chini ya description, lakini pia kwenye comment nimeweka link ambayo hiyo link itakusaidia sana kuweza kupata matokeo haya. Unaweza ku comment chini ya video hii nikakutumia link ya matokeo ya darasa la saba 2022 2023. Thank you.